zipo mila na desturi ambazo za baadhi ya jamii zetu ama ambazo kwa hakika zinakinza juhudi za kuendeleza elimu kwa watoto hapa nchini, na hasa hasa pengine ni zaidi kwa watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Ziko mila na desturi za baadhi ya jamii ambazo humruhusu mtoto wa kike akiwa bado mdogo kuolewa. Tunazo jamii hapa Tanzania ambazo bado hilo sio tatizo kubwa, swala la umri. Sasa ifahamike kwamba mtoto yule wa kike anapoolewa anakuwa chini ya mamlaka ya mume, na mume haoi ili akasomeshe. Mume anaoa ili apate mke, na majukumu ya mke katika nyumba sio kwa ajili ya kwenda shule na kupata elimu, ni majukumu mengine kabisa tofauti. Kwa hiyo vizuri jamii ambazo zinaruhusu mambo hayo sasa kuacha. Ngoma kama utamaduni wa jamii sio kitu kibaya. Ni vizuri watoto katika kila jamii wakizifahamu ngoma zao, wakazicheza, wakazitunza, wakaziendeleza, wakazirithisha hata nao katika vizazi vitakavyofuata. Nafahamu hizi ngoma ambazo zinajichezwa katika miji, kwa mfano kuna ngoma hizi wanaziita kama ulivyozitaja, baikoko au michiriku au na nyingine nyingi zinazochezwa katika miji usiku. Si nyakati sahihi kwa watoto kwenda kuzishiriki, kwa sababu ama maadili yake hayazingatii sana maadili mema ya mtoto au Mwafrika au Mtanzania. Kwa ajili hiyo si nafasi nzuri kwa watoto kwenda kujihusisha nazo. Kama ni ngoma ambazo ni za kukuza usanii wao, basi zichezwe wakati wa kawaida kama zinazochezwa ngoma zingine, na ziruhusu watu wa rika zote kuziona. Lakini tena kama ni za vikundi vikundi, tena usiku, tena saa mbaya za usiku, na uchezaji ambao na uvaaji ambao hauendani na maadili ya taifa letu, basi ingekuwa si sahihi sana kwa watoto wetu hasa ambao wako shule kuzishiriki.